السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العهد والتقى والوفا، أما بعد. مدايت يا ليو ني كدومو نكوى نمسمامو جو يا حكي. مدهيني مهمو tukumbushane nayo, hasa katika zama hizi, zama ambazo umma wetu waishi katika darul kufur, katika zama ambazo tumekuwa ni umma wanyonge, umma ambao ardhi zake zimenyakuliwa, umma ambao heshima za wanawake wake zimevunjwa, umma ambao matukufu yake Qur'ani ni yenye kutwezwa, umma ambaye mtume wake ambaye ni Sayyidul Anbiya wal Mursalin hutukanwa kiholela holela. Ni muhimu mada hii tuitie manani, kwa kuwa wasokuwa Waislamu hutumia mbinu chafu za kupinga haki ili kuturegesha nyuma. Leo tutaziangalia mbinu hizi na jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye kwetu sisi ni uswatun hasana, alivovumilia na kudumu katika msimamo wa haki. Mbinu ya kwanza ni at-ta'tim al-i'lami, media blackout. Leo kila mmoja atambua athari ya vyombo vya habari, ziwe ni redio, TV, magazeti. Vyombo hivi leo vatumiwa kiasi kikubwa kueneza sura mbaya dhidi ya Uislamu. Kwa Uislamu ni dini ya ugaidi, dini ya ukatili, dini ya unyama. Na upande wa pili hakuna balance reporting kwa je Waislamu waueleza vipi Uislamu, au Uislamu sura yake halisi ni ipi. Al-Bukhari amepokea kutoka Sayyida Aisha radhiallahu anha, pale Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alipoingia chini ya himaya ya Ibn Dughunna, Makuraish wakamfuata Ibn Dughunna, wakamwambia mur Aba Bakarin faliyabud rabbahu fi darihi faliyusalli fiha وَلْيَقْرَأْ مَا شَاءَ وَلَا يُؤْذِينَا بِذَلِكَ. Kambia muamuru Sayyidina Abu Bakar, ambaye wewe umempa hifadhi, amwabudu mola wake ndani ya nyumba yake, na aswali ndani ya nyumba yake, na aisome Qur'ani ndani ya nyumba yake, wala situudhi sisi. وَلَا يَسْتَعْلِنْ بِهِ, wala situtangazie. Asiswali hadharani, asimwabudu mola wake hadharani, asisome Qur'ani Ramadhani. Kwa nini? Wasema fa inna nakhsha an yaftina nisaana wa abnaana, sitwachelea asije akawafitini wanawake wetu na watoto wetu. Kuvutaona hapa, Makuraisho walijaribu kuzuia habari zozote za Uislamu au matangazo yote ya Kiislamu hadharani, yawe kwa sura ya ibada, yawe kwa sura ya kisomo cha Qur'ani, ili hii sauti ya haki isipate penyenye ya kuweza kuenea kwa watu wengine. Hivyo hivyo leo utaona propaganda machine ya kimagharibi yafanya full time ama bal extra time kuchafua Uislamu, na upande wa pili kuunyima Uislamu fursa kusikika, ili kuathiri wasokuwa sisi wapate kuingia katika dini yetu sisi.
Mbinu ya pili ni al istihza, kufanyia kejeli na shere. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada Makka kukataa kubadilika, na mtume hakuja tu kuongeza idadi ya walinganizi wa dini nyingine, alikuja kuleta mabadiliko duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua ende Taif, na Taif ni moja katika miji yale miwili mikuu bara Arabu kwa Waarabu, Makka na Taif. Zama hizo Yathrib haiko katika mepu ya miji muhimu bara Arabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuzungumza na machifu wa kabila la Thaqif, kabila lililoko Taif. Akajibiwa jawabu mbovu, lakini moja katika jawabu alojibiwa nalo ni ama wajadallahu ahadan yursilahu ghairak, hivi Mwenyezi Mungu hakupata mtu yote mwingine kumchagua kama mtume na kumtumiliza ila wewe? Ngalia istihzai, ngalia kejeli, lengo na shabaha ni kumvunja moyo mtume sallallahu alayhi wasallam, ajione yeye katika standing ya mujtama hayupo. Kwa wao zama hizo, mtu mwenye daraja ni mwenye mali mingi, mwenye watoto wingi, mwenye ushujaa, mshairi. Hawa ndio watu waliotambulikana katika society ya kijahilia. Ama mtume yatima, hana mali, hana watu wa kiume wengi, hana sababu ya kujifakhiri. Hivyo hivyo katika tarehe, mitume na waumini wa mwanzo hawakuwa ni watu wenye jaha katika mujtama wao. Lakini kwa Mwenyezi Mungu vipimo ni tofauti. Vipimo ni matendo ya waja, ni uchaji Mungu wa mja, si mali yake, si sura zake, si watoto wake. Hivyo hivyo leo, ile sura ambayo yatolewa kwa bebaji dawa kuwa ni watu wenye fikra finyo, watu ambao si mahodari, ili kuvunja moyo msukumo wa dawa na kumfanya Muislamu leo ajishuku kuwa dini aliyonayo haiwezi kuhimili kuvutana kifikra na mfumo uliopo, ilhali ni kinyume. Uislamu umeshukishwa kiwahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa hoja thabiti, tofauti na tungo za binadamu ambazo hoja zake hazina mashiko ya dalili yote ile nyingine. Mbinu ya tatu chafu inautumiwa kuzuia dawa ni matusi. At-Tabrani amepokea hadithi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za ujahilia, alipokuwa akiwalingania watu akiwaambia, ya ayyuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu duniani na kesho akhera. Kwetu sisi ni mujarad ya kalima, lakini zama hizo ukisema la ilaha, la ni nafi uluhia, walikuwa kuna miungu mingi, la ta'uzza hubal, na kila mmoja antengewa kazi yake. Kwa ukisema la ilaha ni kwa openly umekanusha kuwa Hubal, Manata na wengineo na Uzza si miungu inaostahili kuabudiwa, illa Allah, na kuthibitisha uola wa haki kwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, tuflihu mutafaulu, bimaana
musipompwekesha Mwenyezi Mungu hamtofaulu. Mtume alipolingania hilo, faminhum man tafala fi wajhihi wa minhum man hatha alayhi turab wa minhum man sabbahu hatta intasafa an-nahar. Jibu la Makureish likagawanyika pande tatu. Miongoni mwao walimtema mtume usoni mwake, tema mate. Wengine wakamrushia mtanga na wengine wakamtukana mpaka mchana ulipogawanyika. Angalia hali ngumu ya da'wa ilivyobebwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia subra, angalia response ya kijahilia wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureish walikimbilia mbinu hizo baada kushindwa kujibu ulinganizi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hoja, wakashindwa kuvutana naye kifikra, ndio wakaingia katika mbinu hizi ili kumtoa mtume sallallahu alaihi wasallam katika msimamo wa haki alokuwa akiubeba yeye zama hizo. Mbinu ya nne chafu walioitumia Makureish haikukoma tu kwa maneno, kwa matusi, kwa kejeli, kwa shere, kwa kurushiwa mtanga, kwa kutemwa mate, bali kama alivyopokea al-Bukhari kwa Ukba bin Abi Mu'ayt, alikuja na matumbo yaliyo na choo ya mnyama pale mtume sallallahu alaihi wasallam sajidun alipokuwa yuwasujudu, faqadhafahu ala dhahri nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwaia mtume sallallahu alaihi wasallam matumbo kwenye mgongo wa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali ya sujida. Falam yarfa rasahu, mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua kitwa chake, akawa katika hali hii. Fajaat Fatimatu alayhi salam fa akhadhathu min dhahrihi, akaja binti ya mtume sallallahu alayhi wasallam Fatimata Zahra, akaja kuyaondoa yale matumbo kwenye mgongo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia namna gani upeo wa uadui, na angalia chuki za yule aliolemewa kifikra na giza ya fikra ya kijahilia inavyomfanya mwanadamu kufanya matendo ambayo hayaingii akilini kufanyiwa mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokalifishwa na risala ya haki aliyokuja kuwatoa watu kwenye giza la upotevu na kuwatia katika nuru ya hidayah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia jinsi alivyothubutu. Aliinama katika sijida, Ukba bin Abi Mu'ayt akamwagia matumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakureact na kupoteza hadhi yake au kujibu na yeye kwa mbinu chafu, kwa sababu ajua mwisho wa mambo shida na balaa ni zile fikra chafu walozibeba hawa. Wakibadilika watakuwa ni watu wazuri na waoneshe moyo na budii kama vile walivyokuwa wakimpinga bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuingie katika mbinu ya tano, katika mbinu chafu zilizokuwa zikitumiwa na Makureish ili kuhakikisha kuwa wanaulingania haki hawadumu katika msimamo huo. Mbinu hii ya tano ni adharbu, kupigwa kwa wabebaji da'wa, kupigwa kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mlinganizi nambari moja. Hii yaingia katika mlango wa physical torture. Mpaka leo
tuona kuna wanaharakati Waislamu kadha wa kadha ambao wako kizuizini leo, si kwa jambo lolote lingine illa an yaqulu rabbuna Allah. أخرج الحاكم في المستدرك عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال لقد ضربوا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى غشي عليه فقام أبو بكر رضي الله عنه فجعل ينادي ويقول ويلكم أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله قالوا من هذا قالوا هذا ابن أبي قحافة المجنون. أنس بن مالك أسمى كهكيك مكوريش ولمبيغ أمتومي صلى الله عليه وسلم بكا كزيمية جنسي كيبيغو كيلفوكوا كيكالي أكسماما سين أبو بكر كمتتي أمتومي صلى الله عليه وسلم فجعل ينادي أكاوى أبيغ أوكيليلي أكيوانبيا ويلكم أوليوينو أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله هيفي متاكموا أمتو أنا يسيما Mola wangu ni Allah, kweli hili ni hatia mpaka astahili mtu kuuliwa kwa ajili yake. Qalu man hadha, Makurosho kaanza kuulizana nani huyu wale wasomjua. Qalu hadha ibnu Abi Quhafa al-Majnun, huyu ni mtoto wa Abu Quhafa mwandazimu. Ikawa vibandiko waliokuwa kibandikwa mtume na masahaba zake kuwa ni wendazimu. Lakini muradi wa dalili hii ni dhihirisho namna gani mtume sallallahu alayhi wasallam alivovumilia kapigwa kipigo mpaka akazimia kwa jinsi kipigo kilivyokuwa kikali, lakini hilo halikumfanya yeye aregee nyuma au kuyumba yumba au kushuku ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa dini yake itadhihiri walau kwa sekunde au lahadhat. Alikuwa kuna yakini kuwa mwishowe ushindi ni wa Uislamu na dini hii itadhihiri, lakini akitambua kuwa lazima wavumilie, lazima wasubiri, lazima wadumu kuendelea kuibeba haki mpaka nusra ya Mwenyezi Mungu itakapokuja. Mateso hayo, matusi hayo, istizai na kejeli hizo hazikumkumba tu mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawaje yeye alikuwa kwenye primary target. So Makureshu akitambua kuwa yeye ndio nabii, yeye ndio rasuli, yeye ndio alokuja na ulinganizi huu, kwa hivyo yeye ndio symbol ya Uislamu, wakidhani wakimlenga yeye, wakimpiga yeye, wataweza kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mitihani hiyo pia yaliwafikia maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikawafikia sana wale ambao ni wanyonge katika society, wale waliokosa daraja, wale waliokuwa kitarajiwa kuwa ni watu wevu. Vipi leo watasonga mbele, wakubali haki, wanyanyuke kifikra, wawe na misimamo yaliyostajabisha wale mabwenyenye katika zama zao? Mmoja katika hao waliokuwa kiteswa ni Bilal bin Rabah. Bilal ni nani? Bilal ni mtumwa wa Kihabashi. Katika social caste za Maka, mtumwa akawa ni chombo au kitu cha kununuliwa na kuuzwa, amilikiwa kimwili na kiroho, hana haki ya kuwa na hiari au usemi wa jambo lote lingine. Vipi leo ajikomboe, awe awache dini ya mabwana zake na achague dini geni? Bilal akateswa na kukokotwa kwenye mchanga jangwani katika msimu wa joto kama alivyopokea Al-Hakim, na hilo halikumregesha nyuma Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, bal akawa akijibu ahadun ahadun, kuwa Mungu ni mmoja. Wenyewe akisikia ahadu shajaza, si miungu 360, ni mmoja. Tasawar, alikuwa kujua aya ngapi au ajua hadithi ngapi au ajua milango mingapi ya fikhi, lakini ngalia kile kichache alichokielewa kule kumpokesha Mwenyezi Mungu na jinsi alivyojifunga nao kujitolea kufa kupona kwa ajili ya kalima ahadun ahadun
ahadu. Mbinu ya saba chafu walioitumia Makureish ni al-iqab al-jama'i, collective punishment. Makureish wakiwashika femeli nzima ya Ala Yasir na wakateswa pamoja baba ambaye ni Yasir bin Amir, mkewe Sumeya binti al-Khayyat, mtoto wao Ammar bin Yasir, kila mmoja shuhudia mwenzake anapoteswa. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe kwa kuwakiteswa Makka, akipita akiwaona, akisikitika na kuwahurumia, akiwasubirisha, akiwaambia sabran Ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, vumilieni enyi familia Yasir, fa inna maw'idukumul janna, hakika makazi yenu ni pepo. Sumayya binti al-Khayyat akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, laka anni araha dhahiratan ya Rasulullah, kana kwamba mimi naiona hii pepo mbele ya macho yangu. Subhanallah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hafi mmoja wenu hatta yura maq'adahu, hafi mpaka uoneshwe makazi yake kule aendako ni wapi. Kwa hivyo si ajabu leo kuona familia Malindi nshikwa mzima, kuanzia Mahfudh Ashur, mkewe Lutfia Abdullah Basharahil, na mwanao Ibrahim Mahfudh. Si ajabu hawajaanza wao, wametanguliwa na Makureishi. Tashabahat kulubuhum, mioyo yao ya madhalim imefanana, na kitengo hichi hakishiki ila Waislam. Anti-terrorism police unit si halali, wala hachitii kanuni walizozieka wenyewe. Ijumatatu koti ilitoa uamuzi kwa watoke kwa bail, wenyewe wakienda mbio, kila kitu chiko tayari. Basi mpaka wa leo wameomba wao ati wa verify, kuanzia Jumatatu mpaka leo usiku wa Jumatano bado wako ndani, hawajatoka, ati wao hawaja verify, hawajafanya land search, hawajafanya sijui nini. Zote hizi ni kutojali kanuni na kuwabakisha katika kizuizi ambacho kwa hakika si cha halali. Mbinu ya nane ni kupigwa mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hibban na Ibn Khuzaima katika sahihi zao mbili wasema kuwa Tariq al-Muharibi alimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipita kwenye soko la Dhil Majaz akiwalingania watu, ya ayuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu duniani na kesho akhera. Wa rajulun yatba'uhu yarmihi bilhijara, Mtume yuwalingania na nyuma yake kuna mtu yomwandama, huyu si mwingine bali ni ammi yake Abu Lahab, yuampura Mtume na mawe mpaka kamtoa damu, mpaka damu ikaroa kwenye kiatu chake. Mtume alingania watu kulu la ilaha illa Allah tuflihu. Abu Jahal, Abu Lahab yu akaunta ulinganizi huu, awambia watu ya ayuhannas la tutuiuhu fa innahu kathab, enyi watu musimtui, hakika huyu ni mrongo. Ngalia na vo kaunta dawa ya Mtume, huyu ni ammi yake tu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Dhihirisho kwa dini hii si dini ya ukabila. Hii dini hii imekuja kuunganisha watu wote kuwa ni kitu kimoja, na fungamano thabiti la kudumu ni fungamano lilojengwa juu ya dini hii kama mfumo kamili wa kimaisha. Makureish kabla Mtume kulingania wakimuita as-sadiqul amin, mkweli tena mwaminifu. Lakini baada ya kulingania, lakabu hiyo ikabadilika, akawa ni mrongo, ni mwandazimu, ni mchawi, ni mshairi, kila jina baya walimbandikiza nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam.
ndugu yangu Muislamu, leo angalia namna gani kampeni inavyofanywa dhidi ya Uislamu. Watu walisherehekea August bombing baada ya kupita miaka 10. Aloiangalia sherehe ile, tona hakuna Muislamu alialiko katika viongozi. Pili, pakawekwa picha ya Usama na vazi la Kiislamu, kilemba, kama tulivomzoea kumona kwa mavazi yale. Maombi yakaongozwa na kasisi. Hata kama katika waliokufa wapo watu ambao ni Waislamu, anaishuhudia ile, utaona Uislamu ukatili, upande wa pili Ukristo, dini ya amani, dini mzuri. Kwa hivyo propaganda yaenezwa na yakaririwa dhidi ya ujumbe wa haki, msimamo wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mbinu ya tisa ambayo walioitumia Makureish dhidi ya mtume ni majaribio ya kutaka kumua mtume na kumtishia mtume sallallahu alaihi wasallam na kifo. Al-Bukhari amepokea kutoka Urwa bin Zubair, asema nilimuuliza Abdullah bin Amru an ashaddi ma sana'a al-mushrikuna bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alimuulizia jambo gani ovu zaidi lilobaya sana ambalo Makureish waliomfanyizia mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamjibu, raaitu Uqubata bin Abi Mu'ayt jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yusalli fa wada'a rida'ahu fi 'unuqihi fa khanaqahu khanqan shadida. Asema limona Uqba bin Abi Mu'ayt akimjilia mtume sallallahu alayhi wa sallam ilhali mtume yuwasali, akaja akamtia mtume kitanzi na kishali chake, tena akamkaba sana takumua. Fajaa Abu Bakar radhiyallahu anhu hatta dafa'ahu anhu faqal ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Mpaka alipokuja Sayyidina Abu Bakar akamsukuma akamuokoa mtume sallallahu alayhi wasallam, huku akimwambia mwataka kumua mtu kwa kuwa yuwasema Mola wangu ni Allah, waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ilhali amewajilia nyinyi na dalili zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu. Leo utaona mbinu hii pia yatumiwa Guantanamo, yaitwa waterboarding. Hufungwa mtu kwenye mahali akamiminiwa maji, akaona kana kwamba sasa pumzi za mkatika, ataka kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akavumilia, na si hayo tu, mtume sallallahu alayhi wasallam akavumilia mingi na dalili ziko nyingi, lakini wakati hautukundukii sisi kueleza yote hayo. Muhimu, haya ni mifano yaliyomfika mtume sallallahu alayhi wasallam, mitihani mizito, lakini haikumfanya yeye awate kusimama msimamo wa haki. Mbinu ya kumi ni al-muqata'a, sanctions, vikwazo aliwekewa mtume na masohaba zake na family zake, vya kiuchumi na kijamii. Ibn Saad katika Tabaqat asema, wakatabu kitaban ala bani Hashim alla yunakihuhum wala yubayiuhum wala yukhalituhum. Makureish wakaandika wasika, agreement, ambao baadaye wakaitundika kwenye ukuta wa Al-Kaaba kuonesha ule utukufu na kujifunga nao
kuwa matumbo yote ya kikureishi sokuwa Banu Hashim wajifunge na wasikengeuke na sharuti yote na maazimio yote yaliyokatikiwa pale. Katika mkataba huo ni Allah yunakihuhum, wasioe kwao wala wasiwaoze, wala yubayiuhum, wasinunue wala wasiwauzie chochote, nguo, chakula, jambo lote lile. Wala yukhalituhum, wala wasitangamane nao. Wakafukuzwa paka katika shi'bi ya Abi Talib. Fakanu la yakhrujuna illa min mausimin ila mausim, wakawa hawatoki ila katika msimu wa hija. Ukozo kiadhimisha misimu hii na kawa hawafanyi unyama waliokuwa wakiufanya, lakini baada ya msimu tayari mambo ni yale yale, mpaka kafikwa na dhiki, chakula kikaisha, wakala manyasi, mpaka wakawa wasikika watoto wakilia kwa njaa kwa kukosa chakula. Faakamu fi shi'bi 3 sinina, wakakaa kwenye shi'bi ya Abi Talib wamefungizwa miaka 3. Mbinu hii pia sigeni. Taona Iraki iliwekewa vikwazo kwa miaka 10, mpaka wakafa zaidi ya Wairaki 1,000,000 kwa vikwazo hivi vya kidhulma walizowekewa. Masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam walidumu katika msimamo wa haki. Pamoja na kudumu huko, masahaba walikuwa kimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombe dua au awapize Makureishi wakome na mateso waliokuwa wakiwatesa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Khabbab bin al-Arat alimfuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshtakia kama ilivyopokewa na al-Bukhari. Amwambia, ala tastansir lana, ala tad'u lana, hutuombei? Riwaya nyingine huapizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametegemea, akakaa uso wake ukavimba kwa ghadhabu, akasema, nyinyi mna nini? Mwaona haya yaliwafika nyinyi ni makubwa? Kwani wale waliotangulia kabla yenu nyinyi, yuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fiha, kwa kichimbwa mashimo makhandaki wakiwekwa, ikiletwa bil minshari fayudha'u ala rasihi fayushaqqu bithnatain, uletwa msumeno na ukawekwa kwenye utosi wake, akaambiwa awache au la, akikataa apasuliwa vipande viwili. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, na hilo halimregeshi nyuma na dini yake na kisimamo cha haki. Wayumshatu bi amshati alhadidi, na kwako wakikwangurwa na shanuo za chuma, nyama kando, mfupa kando, mishipa kando. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, wala hilo halimregezi nyuma na dini yake. Wallahi la yutimanna hadha al-amr hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah aw idhiba ala ghanamihi walakinakum tastajilun. Asema, wallahi Mwenyezi Mungu ataidhihirisha dini hii. Mtume bado yuko Makka, bado maansari hawajatoa bai'a ya kumnusuru, bado hana daula. Kiakili usisema aota ndoto yule, lakini Mtume kuko na imani thabit kwa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema, wallahi Mwenyezi Mungu ataidhihirisha dini hii. Mpaka msafiri anayetoka Sana'a mpaka Hadhramaut, Uislamu haujaingia Madina, Mtume ataja pembe ya jaziratul arab al-yaman. Safiri huwa toka Sana'a paka Hadhramaut
haogopi chochote ila Mwenyezi Mungu na mbwa mwitu kwa mbuzi zake. Walakinnakum tastaajilun, lakini nyinyi mnapupa. Hii ni dalili inotutia sisi moyo tunaoishi dhurufu sawia na zile zilizompitia Mtume SAW na masohaba zake au akhaf. Wako ni watu kuhisabika, sisi leo tuko bilioni 1.5. Wao walipitia mazito zaidi kutuliko sisi, lakini Mtume SAW aliubeba Uislamu kuanzia day one kama superpower, na liamini kuwa mustakbal ni wa Uislamu, na sisi leo lazima tuamini kuwa future ni ya Uislamu. Lakini yataka watu wajitolee, wafanye bidii, tusivunjike moyo, tusurudi nyuma, tusimame msimamo wa haki, msimamo wa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna wakati ambao tuna haja zaidi kudumu katika haki, kusimama na msimamo wa haki kuliko wakati huu. Wanaume hutambulikana kwa ushujaa, kwa uvumilivu, kwa ustahimilivu katika wakati wa shida. Si wakati wa shida mtu afadhaike kisha aseme ah nilisubiri, la, as-sabru inda sadamatil ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuona mwanamke akiomboleza kwenye kaburi la mwanawe. Mwanamke huyu amlilia mwana wa pekee aliyokuwa akimwangalia yeye kihali na kimali. Kibinadamu mama huyu akawa amekata tamaa, akitoa maneno yasiyokuwa. Mtume SAW akamwambia ittaqillaha wasubiri, mche Mwenyezi Mungu usubiri. Yule mwanamke akamwambia ilaika anni, niondokee, fa innaka lam tusab bi musibati, wewe hukufiko kwa msiba wangu. Baadaye mtume akamondokea, wakaja masahaba wakamwambia na wamjua nani unajibizana naye, huyu ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye mwanamke yule akaenda kuomba msamaha kwa mtume. Nyumbani kwa mtume hakuna bawabu, hamna sekretari, hamna vizuizi, hamna hajib. Akaja akamwambia mtume sasa nimesubiri. Mtume akamwambia asabru inda sadamatil ula, subra ni pale mja anapokumbwa na matendo mazito mazito, akivumilia, akisubiri, kama dhurufu zinazotupitia sisi leo. Tushikwa kiholela holela, wako waliofikishwa kotini, wako wanashikwa kwa masaa na kuwatwa, mpaka vyombo vya habari vaona kuwa hii ni sarakasi. Ashikwa mtu hakujulikani kwa koma wapi wala kwa ileke wapi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe kwenye msimamo wa haki, atunusuru, awafungue wale Waislamu walioko korokoroni, na aipe izza hii kwa kunyanyua bendera ya la ilaha illa Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahimul barul karim.